umetupatia kibali cha kuja kutangaza neno lako. Hatujalichagua wenyewe, lakini tumechaguliwa na wewe Baba. Hatujakuja kujionyesha, hatujakuja kuuza sura, lakini tunakuja Bwana kufanya kazi yako Baba. Tunaomba ututangulie, tunaomba ututembeze, tunaomba Bwana tukuwakilishe wewe. Binadamu tunajua kusikia kwao ni kugumu, lakini kwa uwezo na neema yako Baba watakubali, kitakubalika. Mungu usifiwe na midiwe, naomba unitangulie, uniongoze, nikupitia jina la Kristo naishi na kutawala. Tuseme sote amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Leo ni siku nzuri sana ambayo nakwenda kumpigia Mungu asante kwa kunipatia kibali. I want to thank God for giving me this opportunity. Na siku ya leo tutaongelea kitu kimoja ambacho shetani ameshakuichukua ambacho kinaitwa upendo. And today we're going to talk about something which the devil is stealing from us, which is called love. Tukiangalia leo hatuna upendo, tunaishi na upendo wa unafiki. If we look at today, we don't love each other. We are just a hypocrite. Tunakuja makanisani tunasema kweli tunampenda Mungu, lakini je, tunampenda? We always come to church and we say we love God, but do we really love God? Bila kukawia, acha twende kwa kitabu cha Marko. We are going to read in the book of Mark. Mstari wake wa 30. Soma ule mstari wa kwanza, mtu ambaye ana Bible ya Kiswahili alafu wa Kiingereza tuambie. Marko sura ya 30. Mark 12. Mark 12 and verse 30. Naomba tusikilize vizuri kichwa ambacho Bible inasema. Let us listen what the Bible says. Tunasoma kitabu cha Marko mtakatifu sura ya 12 na mstari wa 30. Maandiko yanasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na kwa roho yako yote. Kwa roho yako yote. Na kwa akili zako zote. Kwa akili zako zote. Na kwa nguvu zako zote. Na kwa nguvu zako zote. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasikia gisi maandiko yanaongea pale kwa Kiswahili. Acha tusikie kwa Kiingereza. Let us listen in English. Mark 12 verse 30. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. Amen. Amen. Now let us ask ourselves, do we really love God the way we're supposed to? Tunapata mifano mengi, testimony hapa, watu wanasema kwamba ameponyoka ajali. We have so many testimony here, some people saying that they escaped death through accident. Wengine wanasema kwamba wameuma mguu. Some of them saying that they have problem with their leg. Lakini kulikuwa ni muaminie Mungu tu, unakwenda tena sasa baadaye kwenda kwa waganga wa kienyeji. Yaani unakwenda kuchanganya mambo mawili. But instead of only believing in God, but you don't believe only in God, you also go again to the charlatans. Biblia inatuonesha kwamba inatakiwa tumpende Mungu kwa akili zetu, kwa roho yote na kwa nguvu zetu zote. Bible said that we should love God with all our heart and with all our mind and all our strength. Uangalie ni vitu vingapi ambavyo Mungu ameshakutendea katika maisha yako. Look how many good things the Lord has done for you in your life. Kumbuka kwenye Mungu alikutoa toka uzaliwe mpaka leo. Remember when the Lord took you since you were born up to now. Lakini ukiumwa tu kidogo tu, but if you are sick a little bit, unaanza kutangatanga na kuanza kufikiria waganga wa kienyeji. You want to start looking for the charlatan to help. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Tuko pamoja. Shetani ameshakuiba upendo ndani yetu sisi wote. The devil has stolen love among us. Even tunaishi hapa kanisani tuko tunasema kwamba tunampenda Mungu, tunampenda Mungu, je, tunampenda? Even the way we are living in church, we say we love God, do we really love God? Vitu vyote vinituko leo ni vya nani? Ni vya Mungu. Everything we have belongs to God. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unapendeza hapa sasa hivi ni mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. If you look nicely, it's by God's grace. Kama una pesa ni pesa za nani? Ni pesa za Mungu. If you have money, that money belongs to God. Lakini je, wakati wanakuambia utolee Mungu au fanye
ya kazinisa unaifanya? But when they ask you to do something for the church or to give your offering, do you really do it? Ile ni machache tunataka nikuoneshe ndugu yangu, tujifunze ni jinsi gani. This is few things I want to tell you that tutarudia Mungu, tumwambie Mungu tunahitaji tena upendo wetu urudie. We should talk to God and ask. Kwa sababu shetani ameshachukua upendo tayari. Because the devil has stolen love among us. Na upendo ndio kitu kikubwa msingi ya maisha. And the love is the center of life. Na kwa sisi wa Kristo, and for us Christian, kama hatuna upendo hatutafanya chochote. If we don't have love, we cannot do anything. Mnakaa pale lakini utakuta huyu ajue jina huyu, huyu ajue kwa huyu, ajue kwa huyu. You think that you don't know who's your neighbor's name, you don't even know where they live. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende pale pale kwenye ile Marko sura 12. Let's go back to Mark 12. Mstari wa 31 31. The verse 31. Mtu wa Kiswahili tusomee pale, msikie jinsi tena Bible inasema. Let us listen what the Bible says. Tunasoma ile 12 na mstari wa 31. Maandiko yanasema katika mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu. Amen. Na ya pili ndio hii. Amen. Mpende jirani yako. Mpende jirani yako kama vile unajipenda. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, rudilia tena limoe watu wasikie vizuri. Na ya pili ndio hii. Aha. Mpende jirani yako. Aha. Kama nafsi yako. Aha. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Haleluya, kanisa la Bwana. Sisi hapa tunapendana majirani. Do we love? Tuseme kweli mbele ya Mungu, tusemeshe ukweli. Let us speak the truth before the Lord. Wewe uangalie leo kitu cha aibu, ukimuuliza huyu bwana unajua kwa mama ani hapa juu. If you go and ask my brother here, do you know where mama ani live? In the answer. Kanisa tunatakiwa tuwe example, tuwe mfano. The church we should be the example. Kwa Mungu hakuna ubaguzi. To God there is no division. Tulikuwa tunaogopa wazungu mbele. We were afraid of a white people. Tunafikiria kwamba wao wako tofauti sana kutushinda. We were thinking that they are totally different from us. Lakini je, wanapoumia watoke damu? But whenever they get hurt, or then whenever you cut their body, don't you see blood bleeding? Ni rangi tu ndio zinachana kanisa la Bwana. It's only the outside color which is different. Kuanzia leo na kuomba ndugu yangu aanze kujifunza upendo. From today on I want to ask you my brother that you should learn to love each other. Ukipenda jirani yako mtakuwa kitu kimoja, mtaungana, mtafanya kitu kikubwa. If you love your neighbor you will be one and you will do something greater. Hakuna kanisa bila upendo. There is no church without love. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilitaka niwaoneshe kile kitu kwa sababu I wanted to tell you this because huko nakuta leo tunajisahau sana. We sometimes forgot ourselves. Mungu ametukutanisha hapa kwenye hii kanisa. The Lord has made us meet here at this church. Lakini angalia kanisa lilianzia wapi? Now look where the church starts. Kanisa hii ilianza na watu wangapi? The church started with how many people? Hii kanisa sio ya Pastor Junior. This church is not for Pastor Junior. Hii kanisa sio ya Pastor Bakari. This church is not for Pastor Bakari. Hii kanisa sio yangu. This church is not mine. Hii kanisa ni yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepea Mungu, pika makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaonesha wapenzi wa Mungu, Mungu ametupitia kwetu sisi watatu hapa. I want to tell you something, the Lord passed through three of us. Kuanzisha hii program ya hii kanisa. To start this program. Lakini kanisa sio ya kwetu. But this church is not ours. Na ndio sababu tuko tunawaambia kwamba mje tuungane. That's why we are calling you guys and say come. Kila mtu alete kile ambacho nakijua hapa. Let somebody bring whatever he knows. Kwani tutengeneze upendo ndani yetu sisi wenyewe. Love among us. Twende tuoneshe ulimwengu kwamba upendo wetu ulikuwa umeshapotea. Let us show the world that we did lost our love. Malengo ya hao wachungaji hapa, the purpose of these servants, ilikuwa ni kutaka kuwaunganisha ninyi mjuane na mpendane. Bwana Yesu asifiwe. Bring each other together. Naomba tumpepee Bwana. Let us praise the Lord. Hii ni ujumbe ambao Mungu alinionyesha kwamba natakiwa nije niwaoneshe katika asubuhi ya leo. This is a message the Lord wanted me to bring to you this morning. Twende tuangalie sasa ni wanani ambao wanakuja kuharibu upendo katika watu. Let's see who came and destroyed love among people. Kwa sababu shetani ni mwifu, lakini anakuwa anatupitia tena kwetu sisi kwa sisi. Because the devil is jealous and sometimes he walks through us.
Alafu wakati anapitia kwetu, and when he passed through us, wale wengine wanaamini haraka haraka. There's other people who believe very quick. Basi hata tule tuangalie sasa hapa kwenye kitabu cha, let us look in the book of Waroma, the book Romans, of Romans, 12th chapter 9. Which one? Romans. Romans 12:9. Tusikie pale Biblia inatuambia nini. Let us hear what the Bible says. Naomba mfungue masikio tusikilize. I need you to listening carefully. Sura ya 12 mstari wa 9 kitabu cha Warumi maandiko yanasema, the Bible says, pendo na lisiwe na unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki. Rudilia pale baba, rudilia wasikie. Pendo na lisiwe na unafiki. Kwetu sisi wa Kristo, upendo na usiwe na unafiki, hipokrisi. Lichukieni lililo ovu, yale mabaya tuyaache. Tukiambatana na lililo jema. Tukiambatana na lililo njema. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Tuache unafiki, tuache hipokrisi ili tufikie malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusikie kwa Kiingereza. Let us hear in English. The book of Romans 12, verse 9. Let love be with that hypocrisy. Mm-hmm. Abhor what is evil. Mm-hmm. Cling to what is good. Mm-hmm. Amen. Amen. Nilitaka niwaoneshe kwamba hiyo ni mfano kidogo tu ambao tunakuwa tunaishi nayo sisi. I wanted to tell you something, a little things which are we live. Na tukigundua kile kitu, Mungu atatusaidia na tutatengeneza upendo upya. If we understand that things, and I'm sure that the Lord gonna give us a new heart of love. Mimi nakia ninakuletea asili yangu mimi kama vile Mkristo mwenzako nakwambia. I just bring you my secret as your fellow brother Christian. Alafu baadaye wewe ndio tena unageuza na unasema mambo mengine yenyewe sikukwambia. And after that you went and changed it, and you went to change what I did not tell you. Tuache upendo wa unafiki, tukamate upendo ambao unaofaa. Let us stop the love of hypocrisy and let us love each other for real. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Amen. Tunasikia? You been listening? Unajua wakati ingine Mungu anakuwa anatuangalia anataka kutusaidia, lakini wakati yenyewe mwenyewe unashindwa kujitambua anakuacha, you know, kwanza anasogea nyuma. You know, sometimes the Lord wants really to help us, but sometimes when you don't know yourself, you don't know who really you are, sometimes the Lord just left you. Kanisa la Bwana, church, tuko kwenye siku za mwisho. We are at the end of time. Kama hatutaki kubadilika tutaishia motoni. If we don't want to change, we will end up in fire. Acha niwape mfano peke yangu. Let me give you an example. Mimi wakati fulani mke wangu alijua kwamba nilikuwa ninavuta sigara na kunywa pombe. There was a time my wife knew that I smoke and drink alcohol. Wakati mimi naingia hapa Marekani, the time I came here in America, akanambia acha kitu kimoja. He told me you should stop something. Acha sigara au wache pombe. You should choose, either you stop cigarettes or you stop alcohol. Sikumjibu, nikasema Mungu nisaidie kiapi njoo niache, mbona vyote ni vya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisema vyote ni vya mzuri, nikasema ndaacha ya watu. To me everything was so good in my eyes. Lakini Mungu akanisaidia nikaacha kwanza sigara. But the Lord really helped me, I stopped smoking. Ilikuwa mwaka ambao naingia hapa 2012. It was in 2012. Na unaweza kaamua ukaacha uchawi. You can also. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaamua ukaacha chuki. You can also choose to stop jealousy. Unaweza kaamua kuanza kupenda watu. You can also choose to start loving others. Ile ilikuwa ni mfano tu. That was just an example. Ya pili mimi mwenyewe nilikia kugundua nikasema hapana. The second, I just find myself that no. Pombe inanisaidia mimi. Alcohol, what does it help me with? Niko naangalia watu ni maajali wanafungwa wa DUI. I always see people get arrested because of DUI. Watu wakipigana munyumba kidogo mwanamke oh ni juli lewa. If people fight in the house most of the time the world. Nikasema Mungu nisaidie niachane na hii jaribu. And I say Lord please help me, I want to stop this. Na Mungu akanisaidia nikaachana na pombe. Kwa nini na wewe leo usiamue kuacha mambo yako mabaya? Don't you also choose today to stop whatever wrong things you always do? Ndugu zangu, ile ilikuwa ni mfano kidogo tu. My beloved, it was just an example. Ambapo nilitaka niwaoneshe. That I wanted to tell you. Unaona wapiga vyombo hapa?
You know these players of instruments here. Mimi Afrika nilikuwa mkuu ambaye nilikuwa nasimamia bendi ya muziki. I was in Africa a leader of a band. Lakini hao wapiga vyombo kama hawasikilizane. But these people here playing the instrument, if they don't collaborate, utakuta mambo yanaharibika. You see things are not going away. Kwa sababu mbele wapige vyombo natakiwa waende na kitu kinaitwa core. Macho waende wapige mkoro moya. Because before they start playing the instrument, there is a things which call core. Kama umoya nasirika tu, if one of them just get mad, akipenda kuharibu kila kitu atatoka mubile vyenye wale niko wanafanya naweza kufanya vya kwangu. If you want to destroy everything, you just get out of whatever they are doing. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni vile vile sawa sawa na sisi wa Kristo. This is the same way with Christian. Umoja wetu kipotea hapa kwenye hiki kiti, if one of us just get lost from that chair, tunapoteza baraka na neema. Haleluya, kanisa la Bwana. We lost the blessing and grace. Kwa hiyo tunaomba tutengeneze upendo, ndugu yangu. That's why I'm asking we should come with love. Tutengeneze umoja. We should come one. Na tutafika kwenye tuko tunataka kwenda. If we come in unity, we will reach where we are going. Acha niwaoneshe vitu vitatu ambavyo Mkristo anatakiwa kutembea navyo. Let me tell you three things which the Christian want to walk with. Ya kwanza, the first one, Mkristo unatakiwa uwe mfano. A Christian should be an example. Watu wanatakiwa baleni from where, wajifunze kutoka kwako. People should learn something from you. Ile ni kitu cha kwanza. This is the first thing. Cha pili, the second one, Mkristo unatakiwa kumpenda Mungu wako kwa kweli. Every Christian should love the Lord for truth. Na ya mwisho, and the last one, wapende watu wote. You should love everybody. Hapana kujiona mimi njo mimi. Don't think that you are all of it, you know. Akiamua hapa sasa hivi na kugeuza. If you want now, he can change you. Asa utajivunia nini? Now why are you boasting? Tukikumbuka kuna rais ambaye alikuwa anajiita mimi, lakini Mungu alisema wewe haufai. Si ametoka? You know, if you remember there was a president, was everything was about him. Now where is he now? Isn't they kick him out? Sasa mimi na wewe je? Now me and you. Kwa hiyo niliomba ndugu zangu ni tu niwakumbushe kwamba, brother and sister, I just want to remind you, shetani ameshakutuiba upendo. The devil has stolen our love. Kwa hiyo natakiwa sisi wenyewe tuangalie jinsi gani ya kurudisha upendo. We should look up to ourselves and see how we should bring back that love. Ya kwanza tumpende Mungu wetu. The first one, we should love God. Kwa kila kitu kile ambacho tulisikia maandiko nasema. In everything that we hear the scripture saying. Na ya pili tupendane sisi kwa sisi. And the second one, we should love each other. Niliomba sisi wote tusimame kanisa la Bwana. Everybody let us stand up. Tupate wimbo mzuri ambao tutakwenda kutoa maombi, tuambie Mungu tunahitaji uturudishie leo upendo. Somebody to give us a song, and from that song we're gonna, kila mtu afungue kinywa chake ambie Mungu nahitaji unirudishie upendo. Open our mouth and ask God to bring back our love. Nianze kukupenda kwanza wewe Mungu wangu. We should tell God we want first to start loving you. Kwa akili, kwa kila kitu nikupende wewe. In our mind and in everything we want to love you. Na ya pili sasa nipende jirani yangu kama vile mimi mwenyewe. The second one, I want to love my neighbors. Naomba ndugu zangu tujitahidi sisi wote tufungue vinywa vyetu. I need my brother and sister, all of us, to open our mouth. Mungu atakusaidia pale ambapo unaamua kuacha kumchanganya na wajanga wa kienyeji. The Lord gonna help us where we choose to stop mixing God with other things. Mungu atakusamini na kukupenda pale ambapo unamwamini yeye peke yake tu. The Lord gonna forgive us and he gonna love us, because if we only accept to love him only. Hakuna mwingine ambaye anaweza kumchezea. There is nobody who can play with God. Na kushuhudia leo wewe ambao unaumiwa na mguu. I'm testifying for you today. Kama unaamini Bwana kuwa Yesu na Mwokozi wako siku ya leo. If you really believe in God as your Savior and your King. Na kurudisha upendo yako kwa Bwana. And to bring back your love to God. Kwa jina la Yesu ile mguu leo itapona, sema amen. Amen. Jesus. Wewe ambao una magonjwa tofauti. Whoever was different kind of sickness. Na mashida tofauti. Different kind of problem. Ambia Mungu nahitaji upendo wangu urudi kwako. I need you to tell God that I need my love to come back to you. Ili niende sasa Bwana uniponye madhambi zangu na matatizo yangu yote. So that God can forgive all your sin and heal you. Basi waimbaji, naomba mtupeleke kwenye wimbo mzuri.
ambao tatupea kwenye upeo wa Bwana. Give me some wish for the leaders into the presence of the Lord. Mungu aende ajitukuze. Mungu
Je viens encore une fois au devant de toi. Je viens avec tous ces gens qui sont ici présents. Et tous celui qui est souffrant, nous aimerons que tous puissent recevoir leur guérison au nom puissant de Jésus-Christ. Puisque la Bible me dit que nous avons été guéris par les mères tristes. Alors que par tes mères aussi, Seigneur, je vous dis que je suis en train de déclarer une guérison totale et immédiate au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ, une guérison totale et immédiate. Une guérison totale et immédiate. Au nom puissant de Jésus-Christ, que tout un chacun de puisse recevoir. Une guérison totale et immédiate. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tout esprit de maladie, je suis en train d'ordonner de libérer. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tout esprit de maladie, tout lien familial, je suis en train d'ordonner de libérer au nom puissant de Jésus-Christ. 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 Tout esprit de maladie, j'ordonne de libérer au nom puissant de Jésus-Christ. La personne a brandi la prostate. Il est prononcé à la personne dans la prochaine, c'est la brosse à l'église. Quebrado, si la personne dans la prise. Cabra, sur la prise. Et le brado, sur la prise. Que la soirée, la célébration, la décoration. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba twende tukae wengine watu washughulikia baada twende tukae. Ndugu zangu wote niwapigie asante sana kwa siku ya leo. Nitaka niwapatie yale machache ambayo Mungu aniongoza leo nije niwaoneshe. Ndio waomba ndugu zangu ni tushikilie kitu ambacho kinaitwa upendo.
kwa sababu tukiwa na upendo kila kitu kitawezekana. Naomba ndugu zangu ni tujaribu kushikilia haya maandiko machache siku ya leo. Tujaribu kuyashikilia siku ya leo yale maandiko. Asante sana na Mungu awabariki.